rudia tena wala usichoke. Sema yawe ni kila kitu kwangu. Yawe ni kila kitu kwangu. Yawe. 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 Ukila kitu kwangu. Yahweh, Yahweh, mfalme wa wafalme, ukila kitu kwangu, Yahweh, Yahweh, sema. Mfalme ni kila kitu, say. Mfalme ni kila kitu kwangu, Yahweh. Yahweh. Sema Bwana ukila kitu kwangu. Bwana ni kila kitu kwangu. Tumshangilie Bwana Yesu kanisa. Nina kila sababu ya kulinua jina la Mungu na kulitukuza na kulibariki. Maana Mungu bado amekuwa mwema katikati ya maisha yetu. Bado ameendelea kutupigania na kutushika kwa mkono wake. Ametuongoza na kutufunika kwa damu yake. Lakini pia ametupa kibali cha kuingia nyumbani mwake jioni ya leo. Nami jioni ya leo ninatamani tuende mbele za Mungu kwa ajili ya moyo wa toba. Tumombe Mungu aturehemie na kutusamehe kokote ambako tumeenda kinyume leo na mapenzi yake. Huyu Mungu ambaye anaona sirini akatusamehe. Lakini pia tutaomba kwa ajili ya wiki hii ambayo imeanza leo. Embo Mungu anze pamoja na sisi wiki. Hii wiki siwe ni ya balaa, siwe ni ya mikosi. Jumatatu ya leo uanze vizuri, utembee vizuri wiki nzima. Mungu akikushika kwa mkono wake, kila ambacho natamani kitimie kikatimie kwenye hii wiki. Kwa hiyo tuombea hii wiki mipango yote ambayo adui alikuwa amepanga, ratiba zote alizokuwa amekupangia zikafutike, cha Mungu kikasimame. Tena mbele za Mungu kwa ajili ya moyo wa toba. Kila mtu ataomba. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema tuende mbele za Mungu kwa ajili ya moyo wa toba, sio mimi niombe rehema peke yangu. Wewe kwenye kiti popote ulipo, mwambie Mungu akusamee kwa kinywa chako akusikie. Bwana Yesu asifiwe.
Baba katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ile hai. Nami ninasimama tena jioni ya leo mbele ya uso wako mtakatifu ewe Bwana. Ninaliinua jina lako maana umewapa watoto wako kibali na nguvu na uwezo na mamlaka ya kufika kwenye nyumba yako tena jioni ya leo Bwana. Nami ninasimama kulibariki jina lako mfalme amani. Ninakutukuza ninakuinua. Asante Mungu maana ulikuwa na watu hawa tangu siku nzima leo Bwana. Wiki iliyoisha ewe Bwana, ulikuwa pamoja nao ukiwalinda kuwapigania, ukawashika kwa mkono wako wa kuume akiako ewe Bwana. Damu yako ilinena mema kinyume cha mabaya yote kwenye maisha yao ewe Bwana. Umewapa nguvu na kibali tena. Nguvu na kibali tena ewe Bwana leo kufika katika nyumba yako mfalme amani. Nami ninakutukuza, ninakuinua, ninakubariki jioni ya leo mfalme amani. Lakini Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni mfalme amani, ninasimama tena jioni ya leo e Bwana kama kuhani na mpako mafuta e Bwana. Uliyenichagua kwa jina langu kanitegemeza kwa roho yepesi mfalme amani. Nami nawaachilia watoto wako jioni ya leo na maovu yao na dhambi zao mfalme amani. Yesu kapate kwenda kuwasamea na kuwatakasa kabisa mfalme amani. Maana Mungu kila aliyekuwa hapa e Bwana unamfahamu na madhaifu yake mfalme amani na manyonge yake na shida zake Bwana. Nami ninaomba jioni ya leo mtakase na kumrehemia kabisa ewe Bwana kwa jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ile hai. Mungu mwenye nguvu Baba katika jina la Yesu, ulisema tukisema tuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu mfalme amani. Lakini tukitubu mfalme wa amani unatusamea na kuturehemia ewe Bwana. Nami ninaomba jioni ya leo ewe Bwana, ninaomba rehema mfalme wa amani. Ninaomba damu yako inao mema ewe Bwana ikanene mema kinyume cha mabaya yote kwa ajili ya watoto wako jioni ya leo mfalme wa amani. Hebu shuka Bwana, mguse kila mmoja aliyekuwa hapa ewe Bwana. Mguse sawa sawa na mapenzi yako ewe Bwana. Tembea na kila mmoja aliyekuwa hapa ewe Bwana. Hiyo damu yako mfalme inaone na mema ewe Bwana. Hebu ikanene mema juu ya maisha yao mfalme wa amani. Naachia damu yako mfalme wa amani. Naachia damu Yesu katikati ya watoto wao ewe Bwana. Naachia damu Yesu mfalme wa amani. Hebu damu yako ikashuke jioni ya leo. Watakase mfalme wa amani, watakase ewe Bwana. Wasamehe na kuwarehemia mfalme wa amani. Ninawatakasa kwa damu yako takatifu ewe Bwana. Maana Mungu maovu yetu yanatufarakanisha na wewe mfalme wa amani. Na maovu yanampa adui mlango ewe Bwana wa kuziba maisha ya watoto wako ewe Bwana. Nami jioni ya leo ninasimama kinyume nayo maovu ewe Bwana. Nami ninasimama kinyume nayo maasi ewe Bwana. Nami ninasimama kinyume na hizo dhambi ewe Bwana. Nami ninasimama kinyume na uovu ewe Bwana kwa damu Yesu na jina la Yesu Kristo wa Nazareti ile hai. Damu yako Yesu ikaonekane Bwana. Damu yako ikashuke sahi mfalme amani. Hebu ikashuke kwa kila mmoja aliyekuwa hapa mfalme amani. Nami ninawatakasa dhambi zao ewe Bwana ambazo zili kwa nyekundu kama bendera, zikawe nyeupe kama theluji na sufu mfalme amani jioni ya leo. Damu yako Bwana ishuke Bwana. Damu yako ishuke Bwana. Damu yako ishuke Bwana. Watakase mfalme amani. Waremie, waremie Bwana. Waremie, waremie Bwana. Embo mguse kila mmoja aliyekuwa hapa Bwana. Sawa sawa na jinsia yake na umri wake Bwana. Uliwajua na kuwafahamu Bwana. Wewe unayeona sirini Mungu umeona. Umeona aliyotenda leo Bwana. Umeona aliyofanya leo Bwana. Umeona aliyowaza leo Bwana. Embo wasamehe na kuwaremia Bwana. Waremie mfalme amani. Maana Mungu ulituahidia msamaha na rehema kama tutakubali na kutii. Nami jioni ya leo ninakubali, ninatii kwa ajili ya kanisa lako Bwana. Waremie mfalme wa amani. Ni kweli ni waovu Bwana, ni kweli ni wakosa Bwana, lakini Mungu waremie mfalme wa amani. Wasamehe kwa damu yako Bwana, wasamehe. Wasamehe kwa damu yako Bwana, wasamehe. Nena mbele za Mungu kwa ajili ya wiki. Omba Mungu atembee na wewe kuanzia leo. Mungu akushike kwa mkono wake wa kuume wake yako, akupigania kwenye kazi zako, akupigania kwenye familia na mwili wako, kila ina madhaifu na manyonge na mapungufu ulionao. Omba Mungu akushike. Omba, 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 paza sauti, usinyamaze, usingoje uombewe, omba mwenyewe. Mwambie Mungu akusaidie. Kwa kinywa chako utapona. Mwambie Mungu akusaidie wiki. Iwe ni baraka, iwe ni mafanikio. Asikuache, adui asipate nafasi. Mungu mwenye nguvu mtakatifu sana, nami ninawaachilia tena watoto wako jioni ya leo ewe Bwana.
kila mmoja unayemfahamu Bwana, kamshike Bwana, wekie Bwana. Nami naachilia Jumatatu ya leo mikononi mwako Mfalme wa Amani, naachia Jumanne mikononi mwako e Bwana, naachia Jumatano mikononi mwako e Bwana, naachia Alhamisi mikononi mwako e Bwana, Ijumaa naachilia mikononi mwako e Bwana, Jumamosi naachilia mikononi mwako e Bwana, Jumapili naachilia mikononi mwako e Bwana. Iwe ni baraka na mafanikio kwenye maisha yao, iwe ni baraka na mafanikio kwenye maisha yao, kila aina ratiba za adui alizokuwa amepanga kwenye hii wiki Bwana, kwa ajili ya watoto wako Mfalme wa Amani. Nami leo ninasimama kuzifuta kwa jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Magano yote Bwana adui aliyopanga kwa ajili ya watoto wako wiki Bwana, nami ninayafuta kwa damu ya Yesu na jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila aina mipango, kila aina hekima na nguvu zake, kila aina maarifa ya adui juu ya watoto wako Bwana, nami ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Agenda zote za kuzimu, nguvu zote, kila aina ya uasi waliopanga kwa ajili ya kanisa lako, nami ninasimama jioni ya leo kufuta e Bwana, nami ninasimama jioni ya leo kufuta e Bwana, kwa damu ya Yesu na jina la Yesu. Nami naachilia wiki nzima damu ya Yesu, hii wiki ninaachilia damu ya Yesu, kuanzia leo ninanyunyiza siku zote damu ya Yesu, zikawe ni baraka, zikawe ni mafanikio e Bwana. Kalinde kazi za watoto wako kwenye hii wiki e Bwana, kalinde afya zao na maisha yao kwenye hii wiki e Bwana, kalinde familia zao e Bwana, kalinde kila walichonacho kwenye hii wiki Mfalme wa Amani. Hii wiki iwe ni baraka na mafanikio kwa jina la Yesu na damu Yesu Kristo wa Nazareti hai. Takatifu Mungu mwenye nguvu na uwezo, nami ninaletea kundi lako tena mbele ya uso wako e Bwana, nikiamini kabisa Mungu upo na unatusikia. Nami ninatamka e Bwana, kuanzia Jumatatu ya leo e Bwana, iwe ni ya baraka na mafanikio, ukitembea na kila mmoja aliyeko hapa Mfalme wa Amani, ukimshika kwa mkono wako kuume Bwana, ukimpigania na kumtetea. Tembea na fahamu zake, tembea na roho yake, tembea na mwili wake, wauone ukuu wako na uwezo wako, ukiwapigania kwenye familia na kazi zao, na kila ambacho anatamani kiwe kwenye wiki hii Bwana kikapate kwenda kutimia, katika jina lako lenye nguvu, jina lipitalo majina yote, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi aseme amen, alafu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi mengi. Haleluya. Tunakuabudu Mungu wetu, tunaliazimisha jina lako Bwana, kwa kuwa umwema kwetu Bwana. Haleluya. Baba wa milele, Baba wa milele, miaka yako haikomi, miaka yako haikomi, Baba wa milele. Tukaimba wote, Baba milele, Baba wa milele. Inua mikono yako juu, mwabudu Bwana, mwambie Baba wa milele, Baba. Yes Lord, wa milele. Miaka yako haikomi Bwana. Miaka yako, yes Lord, haikomi. Ni mpya kila siku Bwana, miaka yako, miaka komi. Mwambie wewe Baba wa milele, Baba, oh, wa milele. Wewe ni Baba wa milele, Baba. Wewe ni Baba, yes, oh.
miaka yako yes miaka yako hai miaka yako ni mpya kila siku kwe miaka yako yes Katika jina la Yesu, mbingu na inchi imejani utukufu wako. Maana Mungu ibada hii ni ya kwako Baba jioni ya leo, ambaye ni siku ya tarehe 25 mwezi wa 6 2018. Tazama Bwana, tunaona ushindi na zaidi tunaendelea kukushukuru kwa sababu ni wewe Mungu ambaye Bwana umetuweka mahali hapa Bwana, si kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi yako Mungu mfalme jioni ya leo. Na zaidi Bwana Yesu, Roho wako Mtakatifu, tunamuazimisha siku ya leo ambayo ni siku ya pekee na siku ya tofauti iliyofanyika kwa baraka katikati yetu Bwana. Mungu Baba, tembelea ibada hii, ukaguse ibada hii. Mungu Baba, kaseme nasi katika yote. Mungu mfalme wa mbinguni, tunaamini Baba katika jioni ya leo Bwana unakwenda kuwa pamoja nasi. Na zaidi Bwana, ukabariki ibada hii, ukabariki vyombo vinavyokusifu, ukabariki hata redio Upendo pamoja na wafanyakazi wake wote, ukabariki Bwana kila sehemu, ukabariki ambao jioni ya leo wanaokusikiliza kupitia redio Upendo na YouTube, ukabariki katika nchi mbalimbali, ukabariki katika mipaka ya nchi yetu, ukabariki hata mikoa yote mizima, ukabariki hata mahospitalini kwa wagonjwa mbalimbali. Kwa jina lako Bwana tunahitaji uhai na uzima, wanahitaji kuponywa, wanahitaji kufunguliwa, wanahitaji kuona Mungu, wanahitaji ushindi katika jina la Yesu. Jioni ya leo Bwana Mungu unakwenda kufuta machozi yao, unakwenda kugusa mioyo yao, mioyo iliyojeruhiwa, mioyo iliyokata tamaa, mioyo ambayo haina amani. Leo wanahitaji furaha, wasiingie kama walivyoingia, waingie tofauti na kutoka tofauti katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu inayonena meme kanene mema katikati yetu Bwana mfalme. Fungua wale waliofungwa wakafunguliwe. Tunaitia nguvu za ukombozi wa damu yako Yesu Kristo, ikawakomboe katika roho za kuangamia na mateso na machozi na vilio na misiba. Baba mfalme wa mbinguni, tunakiri Baba jioni ya leo unakwenda kuwa pamoja nasi. Tunapoanza ibada hii Mungu, tuanze pamoja na wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana mwokozi wetu tuseme amen. Makofi mengi mengi na kumshangilia Bwana Yesu aliye hai. Miaka yako haikomi. Miaka yako haikomi.
miaka yako hai komi. Miaka yako haikomi. Miaka yako hai komi. Miaka yako ni mpya kila siku Bwana. Miaka yako hai komi. Miaka yako haikomi Mfalme. Miaka yako miaka komi. Baba, Baba wami tena kwa mara nyingine na vigeregere. Na sasa ninachukua heshima kubwa kwa ajili ya kumkaribisha engineer Goodluck kwa ajili ya kutupa neno ya leo, na roho yako mtakatifu awe pamoja nawe, ni katika jina la Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu jioni ya leo. Karibu sana, utuhubirie na utufundishe. Amen. Pigia Yesu makofi mengi mengi kabisa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Fungua pamoja nami kitabu cha Mathayo ule mlango wa 21. Kitabu cha Mathayo mlango wa 21, tasoma ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Kitabu cha Mathayo mlango ule wa 21, tutasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Nami nawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Hata walipo karibia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akawaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara hayo, na mara huyo atawapeleka. Haya yote yametukia, yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole naye amepanda punda, na mwanapunda mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao, wakafanya kama Yesu alivyoamuru, wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa upendo wako tena jioni ya leo ambayo umetukusanya mahali hapa kwa ajili ya kulisikia neno lako. Mioyo yetu imekufungukia ili tuweze kukusikia wewe lile ambalo umelikusudia kusema nasi. Tunajua wewe ni muaminifu kweli, na wewe mawazo yako kwetu ni makuu sana. Asante maana Roho Mtakatifu uko tayari mahali hapa kutufundisha. Masikio yetu ya rohoni yawe wazi, damu yako ikinena mema ndani yake, na lilo kusudi lako lisimame kwa kila mmoja aliyeko mahali hapa na anayetusikia mahali popote pale alipo, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Amen. Hebu tumpigie Yesu makofi mengi mengi kwa uaminifu wake. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya jioni nyingine ya kipekee sana, siku hii
ya kwanza ya juma, tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2018. Na hii ni Evening Glory KKT Kijitonyama. Tunamshukuru Mungu ambaye ameendelea kusema nasi na akiendelea kutufundisha siku kwa siku kupitia madhabahu hii, na tumeendelea kumuona Mungu kwa viwango vya tofauti. Na siku ya leo, kabla sijaleta somo ambalo Mungu ametupa kulianza jioni ya leo, nitoe ushuhuda mmoja. Kuna mpendwa mmoja ambaye amenipigia simu leo. Ni familia moja ambayo Mungu aliwapa neema ya kuwa na kampuni fulani, na ile kampuni wakawa wamefanya kazi mahali ya fedha nyingi tu, lakini wamekuwa wakizungushwa kwa miaka kadhaa sasa. Lakini ameniambia hivi hivi, naomba ninukuu: nilivyoendelea kuomba Bwana amefanya, na tumeshalipwa zaidi ya robo tatu ya ile fedha. Wamesema baada ya muda watamalizia iliyobaki. Hebu mpige Yesu makofi mengi mengi. Wamezungushwa na hilo deni zaidi ya miaka mitatu, lakini alipoendelea kuomba, mwambie jirani yako, alipoendelea kuomba. Sasa huyu mtumishi wa Bwana ameniambia vizuri na nimependa sana. Sio mlivyoendelea kutuombea, hapana. Nilivyoendelea kuomba. Maana yake alivyoendelea kusimama kwenye nafasi yake, akatumia maarifa Mungu aliyompa wiki nzima, akasimama kwenye maombi akaomba, Mungu aliye hai hajamwacha na amefanya mambo makubwa na ya ajabu. Na yeye ameanza kulipa na yeye deni zake alizokuwa anadaiwa sehemu, na nyingine amekula yeye na watoto wake kama Biblia inavyosema. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mpigie Yesu tu makofi mengi mengi. Mgeukie jirani yako, mwambie na wewe endelea kuomba. Nimependa kutoa ushuhuda ili ujue yapo mengi hatutaweza kuzungumza hapa katikati ya wiki. Naamini mchungaji atatupa nafasi angalau watu kadhaa ambao wanaweza wakashuhudia angalau kwa dakika tano tu, uone mambo ambayo alipoendelea kusimama kuomba, jinsi ambavyo Mungu ameendelea kufanya mambo makubwa kwa ajili yake. Kanisa, Bwana asifiwe. Somo ambalo Mungu ametupa kulianza jioni ya leo linasema kamba za kiroho. Kamba za kiroho. Kamba za kiroho. Na lengo la somo hili ambalo Mungu anatuletea katika maisha yetu na katika kipindi hiki na majira haya, Mungu anatufundisha tuzijue kamba za kiroho kwa sababu mbili zifuatazo. Mungu anatufundisha ili tuzijue kamba za kiroho kwa sababu mbili zifuatazo. Sababu ya kwanza, anataka tuweze kutambua kamba za kiroho kwamba zipo zilizo na agano la Mungu na zipo zilizo na agano lisilo la Bwana. Anataka tuweze kutambua ya kwamba kamba za kiroho zipo, na zipo ambazo zina agano la Mungu aliye hai, na zipo ambazo zina agano lisilo la Mungu. Hilo ni jambo la kwanza, au ni sababu ya kwanza ya Mungu kutufundisha kamba za kiroho. Lakini sababu ya pili, ili tujue namna ya kuzishughulikia zisizo na agano lisilo na Bwana, na jinsi ya kuombea zilizo na agano lililo la Bwana. Mungu anataka kutufundisha kamba za kiroho. Sababu ya pili ni tujue namna ya kuzishughulikia zile ambazo ni kamba zisizo za Bwana, na namna ya kuziombea zile zilizo za Bwana. Na somo hili ambalo Mungu ametuletea, tutaenda kwa muda mrefu kwa mfumo wa kufundisha. Na baada ya siku mbili hivi, jinsi tunavyoendelea, tutakuwa tukiingia maombi mazito sana, kwa sababu ni somo la ukombozi hili ambalo linahitaji kuomba kwa muda mrefu, kuomba pamoja nawe na wewe uendelee kuomba. Lakini tarajia kumuona Mungu katika hili. Kanisa, Bwana asifiwe. Tarajia kumuona Mungu katika hili. Kabla sijaanza, nikupe mifano mitatu ifuatayo. Mfano wa kwanza naotaka kukupa, unisikilize kwa makini sana. Kuna mpendwa mmoja alisoma akamaliza
mpaka akamaliza degree, akamaliza masters yake, na akawa amepata kazi nzuri mahali fulani, na akawa analipwa mshahara mzuri sana, na maisha yake yakaanza kusogea katika kile kipindi ambacho alikuwa na ile kazi. Maisha yake yakawa mazuri sana, lakini aliamua kuacha kazi ghafla. Akaulizwa na mtu yoyote, kwa nini unaacha kazi? Akasema sijisikii tena kufanya kazi yoyote. Akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani baada ya muda tena akasema sitaki hata kukaa hapa, nataka niende kijijini. Akarudi kijijini kwao. Na akarudi kijijini kwao akafika kwenda kuwaona wazee. Akawaambia wazee, nimerudi, nataka niwe mganga wa kienyeji. Na aliporudi kwenye ile familia, wazee wa ule mji walikuwa wanajua kwa nini huyu kijana amerudi. Kwa hiyo aliporudi hawakuwa na haja ya kumuuliza maswali mengi. Alipoambia nimerudi, nataka niwe mganga, akamwambia tulikuwa tunakusubiri muda mrefu sana urudi ili uje kuendelea na kazi yako uliyokuwa assigned muda mrefu. Kwa hiyo alipokuwa anaendelea kusoma, lile jambo bado linamsubiri. Anamaliza degree, jambo linamsubiri. Anamaliza masters, jambo linamsubiri. Anaanza kazi, anaoa, anakuwa na watoto, anajenga nyumba, jambo linamsubiri. Lakini baada ya pale, baada ya ule muda wake ulipofika, alienda kufanya kazi aliyokuwa assigned. Mwambie jirani yako kamba. Mwambie tena kamba. Mwingine ni mtu ambaye tunamfahamu, kwa hiyo sitamtaja, na nilimwambia kwamba nitakusema kwenye madhabahu nisamee. Kanisa Bwana asifiwe. Alikuwa ni mtu ambaye ameishi maisha magumu, maisha ya anasa, maisha yasiyompendeza Mungu, maisha ambayo amejihusisha mpaka na vitendo vibaya vya kihalifu. Akawa amejihusisha hata na matendo mabaya, akawa ameingia kwenye matendo ya uzinzi na uasherati, akawa mlevi, akawa hataki kuwatazama hata ndugu zake, wazazi wake awapendi. Lakini kuna siku moja ambayo mfalme wa wafalme alikutana naye kwenye madhabahu, akaongozwa sala ya toba, akaokoka, na leo anamtumikia Mungu aliye hai kama mtumishi wake. Kanisa Bwana asifiwe. Akikueleza ushuhuda wake hapa, huwezi kuamini yale anayokueleza na kile anachokifanya saa hiyo. Kwa sababu gani? Mwambie jirani yako kamba. Mwambie tena kamba. Habari nyingine ya tatu ambayo nataka nikupe kama mfano, ili tunavyoendelea huku mbele umuelewe Mungu anachozungumza ni nini. Tulikuwa mahali fulani na nikapata neema kwenda kuhesabu sadaka na wapendwa kadhaa. Na tulipoingia kwenye kile chumba cha kuhesabu sadaka, tuliingia na mpendwa mmoja ambaye alikuwa ameokoka kabisa. Ananena kwa lugha. Akiongea hapa na anavyonena kwa lugha, hautaamini, utafikiri ni Paulo amerudi. Anavyonena kwa lugha. Yule mtu tukaingia naye kwenye chumba kile ambacho tunahesabu sadaka. Sasa sadaka zilikuwa kwenye bahasha. Tunatoa kwenye bahasha hii, alafu tunatoa kwenye bahasha. Bahasha tunaweka upande wa kushoto, alafu na fedha tunaweka kwenye chombo kingine. Sasa yule mpendwa alikuwa katikati yangu, alafu mbele hapa kuna kiongozi yupo. Yule mpendwa naona anachukua bahasha. Akishaichukua bahasha, unaona tu anaendelea kunena shandara baba, shandara baba, shandara baba. Ananena kwa lugha, lakini nashangaa, bahasha inapita, pesa inatoka, lakini sioni ikiwa inaenda kwenye lile boksi la pili. Na shangali inapotea at room temperature hapa katikati, hela inapotelea hapa. Nasikia tu shandara baba. Nikamwangalia mara ya kwanza, shandara baba. Mara ya pili kabidi nimfuate kiongozi kwa pembeni, nikamwambia kiongozi, shandara baba. Na nilipomwambia kiongozi shandara baba, akaniangalia hajanielewa, nikamwambia shandara baba. Naye akasogea karibu, nikampisha, akaenda kukaa karibu na yule mpendwa. Akamuona jinsi anavyochukua, akanigeukia, akaniambia shandara baba. Maana yake na yeye ameona kweli. Kumbuka ananena kwa lugha, anaomba, hujawahi kuona, lakini ni mwizi kamba.
Na baada ya pale yule mpendo yule kiongozi akaamua kumtoa akaanza na yeye shandara baba akaingiza mikono ndani kwenye mfuko wa yule aliyekuwa naiba zile sadaka shandara baba akazirudisha kwenye kile chombo alafu shandara baba akamtoa nje taratibu. Nini ninachotaka uone? Huyu mpendo ameokoka, anampenda Yesu ndani yake amejaa na inawezekana kabisa kwa jinsi anavyosema amejaa na Roho Mtakatifu, ananena pengine na kwa lugha sijui kama ni Roho Mtakatifu au Roho Mtakavitu. Mimi sijui, sikuwa na kirohomita cha kuweza kupima mita, kuweza kupima hali yake ya kiroho, sikuwa nacho. Lakini ninachoamini, ninachojua, alikuwa anasema ameokoka, lakini ni mwizi. Mwambie jirani yako kamba. Mshike mkono mwambie kamba. Sasa kwa nini nimewapa hii mifano kadhaa tofauti tofauti na utakuja kunielewa siku ambayo tutakuwa tukieleza habari ya haya mambo ya kwamba ni mambo ambayo yapo katika maisha yetu ambayo inabidi ujue namna ya kushughulikia katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu kuna mambo ambayo Paulo mwenyewe alisema jambo gumu. Akasema lile ninalopenda kulifanya silifanyi, lakini lile nisilolipenda ndilo nilifanyalo. Si mimi ila ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Maana yake Paulo anatuambia kuna kitu, kuna kamba nimefungwa. Pamoja na kwamba ni mtumishi wa Bwana, lakini kuna kamba inanisumbua. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Sasa naomba tutazame mambo kadhaa jioni ya leo katika somo hili muhimu sana kwa kanisa. Jambo la kwanza, kamba za kiroho maana yake ni nini? Tunaposema kamba za kiroho tunamaanisha nini? Nakumbuka ya kwamba tumesema somo hili litaenda kwa mfumo wa kufundisha. Kwa hiyo kubali kukaa darasani. Bwana asifiwe. Kubali kukaa darasani ili uweze kuelewa kamba za kiroho maana yake ni nini. Zipo maana nyingi, lakini nitakupa hii moja ambayo Mungu ameiruhusu kwa ajili ya somo hili. Ni kitu cha kiroho kinachoweza kumwekea mtu mpaka. Ni kitu cha kiroho kinachoweza kumwekea mtu mpaka, kumshika au kumshikilia mahali fulani bila kutoka. Ni kitu cha kiroho kinachoweza kumwekea mtu mpaka au kumshika au kumshika au kumshikilia mahali fulani bila kutoka. Maana yake sio kamba, tunapozungumza kamba sio kitu cha jinsi ya mwili. Ni kitu ambacho ni cha jinsi ya rohoni ambacho kinamwekea mtu mpaka fulani. Na ule mpaka inawezekana amewekewa mpaka fulani au kinamwekea au kinamshika mahali fulani au kinamshikilia eneo moja asitoke. Na ile kamba ni kitu cha kiroho ambacho usipojua ni cha namna gani au usipojua kama ni kamba, unaweza ukaendelea na mambo mengine lakini bado ukaendelea kubaki pale pale. Unaweza ukaweka bidii ya kawaida ya kimwili lakini bado ukaendelea kubaki pale pale. Kwa hiyo nataka uone maana hii ya kamba tunapozungumza kamba za kiroho wakati katika somo hili. Wapendwa, Bwana asifiwe. Jambo la pili, kamba ya kiroho inaweza kufungwa au inaweza kufungwa kwa namna zifuatazo. Moja, kamba ya kiroho inaweza ikafungwa kwa namna zifuatazo. Moja, unaweza kufungwa na ikafungwa mahali fulani. Unaweza kufungwa wewe na ikafungwa mahali fulani. Maana yake ukimwangalia yule punda ambaye tumesoma kwenye kitabu cha Mathayo 21, yule punda alikuwa amefungwa mahali fulani. Na Yesu akatuma wanafunzi wake, akawaambia nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili. Mtamkuta punda na mwanapunda amefungwa pamoja. Basi wafungueni mwalete. Maana yake walikuwa wamefungwa mahali fulani wasitoke. Kwa hiyo kamba imefungwa kwa punda, lakini na kamba ikafungwa mahali fulani. Tunaenda sawa kanisa? Lakini unaweza ukafungwa lakini isifungwe mahali popote. Unaweza ukafungwa kamba na isifungwe mahali popote, lakini ukatembea umefungwa ile kamba unatembea nayo. Sasa
Hatari ya kamba ya namna hii maana yake ni kwamba saa yoyote inaweza ikakamatwa ukavutwa. Saa yoyote inaweza ikakamatwa ile kamba ukavutwa. Ukisoma kitabu cha Isaya ule mlango wa 5 mstari wa 18. Kitabu cha Isaya mlango ule wa 5 na mstari wa 18. Anasema kitu kimoja pale 5:18 Isaya. Ole wao wavutao uovu kwa kamba za ubatili na dhambi kama kwa kamba za gari, kama kwa kamba za gari. Maana yake ninachotaka uone hapa, tusome pia na kitabu cha Hosea mlango wa 11 mstari wa 4 ili tuweze kuunganisha hii mistari vizuri. Hosea, kitabu cha Hosea mlango ule wa 11, mlango wa 11 na mstari wa 4 anasema naliwavuta kwa kamba za kibinadamu. Hebu sema naliwavuta kwa kamba za kibinadamu. Kwa mafungo ya upendo nami nalikuwa kwao kama hao waondoao kongwa tayani mwao, nikaandika chakula mbele yao. Tunaona kule anasema ole wao wavutao, wavutao. Maana yake kitu kimefungwa kamba, alafu kuna mtu amekishika anakivuta. Lakini pia tuliposoma hichi kitabu, Mungu mwenyewe anasema naliwavuta kwa kamba za kibinadamu. Maana yake unaweza ukafungwa kamba na ile kamba isifungwe mahali, ukawa huru kutembea nayo, lakini saa yoyote ile kamba inaweza ikakamatwa ukavutwa. Tunaenda pamoja. Lakini jambo lingine, kamba unaweza, inaweza kuwepo kama mtego. Kamba inaweza kuwepo kama mtego. Inaweza zikawekwa kamba ambazo ni kwa ajili ya kukutega au kwa ajili ya kukuwekea mtego kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu kile cha Samueli wa pili mlango wa 22, kitabu cha Samueli wa pili na ule mlango wa 22 mstari wa 6. Kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 22 na ule mstari wa 6, tuone pale Biblia inachotuambia. Anasema kamba za kuzimu zilinizunguka. Hebu sema zilinizunguka. Na mitego ya mauti ikanikabili. Nataka uone kamba za kuzimu zilinizunguka. Alafu ukiangalia pia Zaburi ya 18, Zaburi ya mlango wa 18 ule mstari wa 4, mstari wa 4 mpaka ule na mstari wa 5. Zaburi ya 18 mstari wa 4 na wa 5 anasema kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yalinitia hofu. Na mstari wa 5 anasema kamba za kuzimu zilinizunguka. Nataka tuone hili neno zilinizunguka, zilinizunguka. Maana yake unaweza ikawekwa kamba ambayo ni kama mtego umewekwa, ambao unaweza ukanasa kwenye hiyo kamba. Unaweza ikawekwa kamba zikakuzunguka, nyingine zikategwa mahali ili unapopita zile kamba ziwe kama mtego wa kukukamata. Na tunapozungumza habari ya kamba ya namna hii, na kuna maeneo mengi ambayo tutapita, utamuelewa Mungu anachotaka kusema na kanisa. Na kila mmoja hakikisha ndani yako unakaa kwa mfumo wa kujitathmini mwenyewe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kama tuko pamoja, tupungiane mkono namna hii. Jambo la tatu, kamba za kiroho. Kamba ya kiroho au kamba za kiroho zinaweza kuwa na agano la Mungu aliye hai, au zikawa na agano lisilo na Mungu aliye hai. Kamba za kiroho zinaweza zikawa na agano la Mungu aliye hai, au zikawa na agano lisilo la Mungu aliye hai. Maana yake huyu punda aliyekuwa amefungwa, alikuwa amefungwa pale, yeye pengine hajui sababu ya kufungwa kwake. Lakini alikuwa amefungwa kiagano. Alikuwa amefungwa kiagano. Na ndio maana Yesu alikuwa na ujasiri wa kuambia wanafunzi wake, muende mpaka kijiji kile kinachowakabili. Na anasema pale ya kwamba mtamkuta punda pamoja na mwanapunda amefungwa. Maana yake yule punda na mwanapunda aliyokuwa amefungwa pale
walikuwa wamefungwa kwa kamba yenye agano la Mungu aliye hai, kwamba anatakiwa kuja kutumiwa kwa agano la Mungu aliye hai. Na ndio maana hata wale watu ambao walienda pale kwa ajili ya kumfungua, Yesu aliambia mkifika semeni ya kwamba Bwana ana haja nao. Na walipomueleza, walipofika pale wakawauliza hayo maswali, walijibu na kusema Bwana ana haja nao. Na tunaona hakukuwa na maelezo mengine tofauti na kupewa wale punda. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wamefungwa kiagano na Mungu aliye hai. Maana yake walikuwa pale wanasubiri, wamefungwa na kamba wakisubiri. Mwambie jirani yako wakisubiri. Sasa tutakapoendelea huku utakuja kuelewa tu kitu ambacho Mungu anazungumza na wewe hapa. Lakini ninachotaka uone, hawa punda walifungwa kwa agano la Mungu aliye hai, wakaja kutumiwa kwa ajili ya kusudi la Bwana. Wakambeba Yesu kumuingiza Yerusalemu. Lakini angejaribu kufikiri ya kwamba yule punda angekuwa amefungwa kwa kamba yenye agano la Mungu mwingine, agano la giza, maana yake angekuwa anasubiri kuja kutumika kiagano kwa Mungu mwingine. Mnanielewa sasa? Tunaenda pamoja. Hebu tupungiane kanisa. Ndio kile ambacho kilimpata yule mtu aliyesoma akamaliza kabisa na degree yake ya pili, akapata na kazi nzuri, lakini bado akavutwa na kamba iliyokuwa imemshika ya uganga kwenye familia yao. Yeye ndiye aliyekuwa ameteuliwa na miungu siku nyingi kwa ajili ya kutumikia kiti cha familia, cha ukoo, cha kiganga, kwa sababu alikuwa ameshateuliwa. Yeye hajui kumbe kuna kamba imefungwa kijijini kwao. Yeye anatembea nayo ile kamba, hajui kama imefungwa. Lakini siku ambayo ametumwa mjumbe akaambiwa nenda kamfungue, nenda kamfungue, anapatikana Dar es Salaam. Ukifika pale Dar es Salaam eneo X at point Y, utamkuta hapo amekaa, wewe mfungue uje naye. Yoyote akitaka kukuuliza, sema miungu inaja naye. Na alipoambiwa ni miungu inaja naye, hakuna aliyeweza kuzuia. Aliacha kazi very automatic. Mke wake anamwambia sikuelewi. Ndio ugomvi ukaanza, kama unielewi kwanza nataka nihamie kijijini, ni lazima mnifuate. Ambia hatuwezi tukaja huko, hapana, kama mji huko mimi nitaenda. Nini kinamvuta? Kamba. Bwana anaja naye punda yule, lakini hawa, huyu miungu inaja naye. Amefungwa kamba ambayo hakuwahi kujua kama amefungwa kamba. Wangapi tunaenda pamoja hapa? Wapendwa, Bwana atusaidie. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa kuna mambo ambayo yanaweza yakatokea kwenye maisha yako ambayo wewe mwenyewe unatahamaki, hauelewi ni kitu gani kinachoendelea. Unaweza ukapewa, ukaambiwa utoe maelezo ya baadhi ya vitu vinavyotokea kwenye maisha yako, unaweza usiweze kutoa maelezo. Unaweza ukaambia hebu elezea, huyu mtoto wako alikuwa anasoma vizuri darasani, alikuwa anafaulu vizuri, leo kwa nini anakataa shule? Una explanation, unashindwa namna ya kusema ya kwamba huyu mtoto wangu nimemtunza vizuri, nimemlea vizuri, nimekaa naye vizuri, sijui ili wazo amelipata wapi, sijui amekutana na marafiki wabaya, sijui ni kitu gani kimemtokea huko shule, ghafla tu hataki tena kusoma, hajisikii kuendelea tena na shule, ni kitu gani kimetokea hapa? Unakosa maelezo. Inawezekana kuna kamba. Ikiwepo kamba, utakosa maelezo ya kuzungumza. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Mnisikilize watu wa Mungu, kamba hii ambayo alikuwa amefungwa huyu punda ilikuwa ni kamba yenye agano la Mungu aliye hai. Na tutazungumza hapa juu ya kamba yenye agano la Mungu aliye hai ikoje, na tutazungumza juu ya kamba yenye agano la ambalo sio la Mungu aliye hai. Tutaelewana vizuri. Na ile ambayo ina agano la Mungu aliye hai, unaombaje? Unatembeaje? Kwa sababu na yenyewe usipojua, unaweza ukakwama na ukakemea pepo lisitoke, kwa sababu iliyokubana ni kamba yenye agano la Mungu aliye hai. Ukijaribu kukemea pepo alipo, anayekubana na kamba ni Yesu. Na kuna watu ambao wanabanwa na kamba za kiroho zenye agano na Mungu, wanazikwepa kila siku.
wanajaribu kupiga chenga. Na wakati Mungu amekukusudia jambo, Mungu alishakuita kabla haujatoka katika tumbo la mama yako ili upate kumtumikia. Wewe unajaribu kupiga cross, mara umeenda huku, mara umeenda huku, mara umefanya hiki, mara umefanya hiki. Sio mara zote unapoona mambo hayaendi kwamba ni shetani. Kuna wakati mwingine kuna kamba imekukamata ambao bado hujaifanyia kazi. Ngoja niweke vizuri, nisikilize mtu wa Mungu. Kuna mtu mmoja aliniambia, mtumishi, ninashangaa kweli tangu nifike kwenye hiki chuo. Manzoni kabisa nilipofika hapa, nilikaa kwa amani sana hapa chuoni. Nikawa naendelea kumtumikia Mungu. Lakini nashangaa sasa kinachotokea, sina hamu ya kukaa hapa, lakini hata kama nikitumikaje, I feel unsatisfied. Nasikia ndani yangu kuna kitu nimekosa, kuna kitu ninakosa ndani. Mtumishi, hebu nisaidie. Nikamuuliza swali, nikamwambia, ulipofika hapa hapa kwenye hiki chuo, wewe ulisikia kufanya kitu gani? Ni maelekezo gani ambayo Mungu alikupa? Akaanza kukumbuka, akaniambia, mtumishi, kuna kazi Mungu alinipa ya kuandaa mambo moja, mbili, tatu kwa ajili ya kuandaa watumishi kwenye hiki chuo. Nikamwambia, ulifanya siku ngapi? Akaniambia, nilifanya wiki moja tu nikaache. Nikamwambia, ya kamba, kamba ya kazi uliopewa inakukamata. Kwa nini utaki kufanya ulichoitiwa na Bwana kwenye hilo eneo? Unataka kufanya kilicho cha kwako. Uwezi ukakaa mahali umefungwa kamba yenye agano na Mungu aliye hai, halafu hauitumikii, unategemea ile kamba ikuache wewe mambo yako yaende tu kirahisi, mambo ya Mungu yabaki. Hawezi akafanya kitu cha namna hiyo. Ni lazima ukutane na vipingamizi tu, lazima ukutane na vitu vinavyokukumbusha ya kwamba kuna utumishi umeuacha, kuna huduma umeiacha, kuna kazi umeiacha ya Mungu ambayo ungetakiwa kuwa unaitumikia. Kamba inakuvuta. Mara wakati mwingine unaenda mpaka unaanza kufanya na vitu vingine vinakwama, unarudishwa tena na kamba. Unataka kufanya vitu fulani inakwama. Kwa sababu gani? Kuna kamba imekukamata. Unaanza kusema, jamani, hebu mniombee. Tukikemea amna pepo. Mkiomba vizuri utasikia Roho Mtakatifu akikwambia, amekimbia kusudi langu. Hebu tupungiane watu wa Mungu. Pigieni Yesu makofi kama tuko pamoja. Mtazame jirani yako usoni, mwambie kamba. Mshike mkono tena, mwambie kamba. Unajua Sauli yeye alikuwa ameshaamua kuishi maisha fulani hivi ambayo ni maisha ya kuwafurahisha watu. Ameanza kuishi maisha ya kuwafurahisha watu. Kile alichokuwa anakifanya, kwenda kuwaua mpaka watumishi wa Mungu kule Dameski, hakujua alikuwa amefungwa kamba. Sasa wakati ile kamba imefika wakati wake, alikutana na Yesu wakati amebeba panga anaenda kuwaua watumishi wa Mungu kule Dameski. Angalia kilichotokea. Badala ya kwenda kuwaua watumishi, alifika pale akakutana na Yesu, akabadilishwa mpaka jina. Badala ya kuitwa Sauli akaitwa Paulo. Mimi nataka nikuambie, kama umefungwa kamba ya Mungu aliye hai, nataka nikuambie uwezi ukaikwepa hiyo kamba. Ni lazima ulitumikie shauri la Bwana. Lakini katika somo hili, kama umefungwa kamba yenye agano la Mungu mwingine, tunaliapisha kwa jina la Yesu ya kwamba Mungu wetu aliye hai hawezi akakuacha kwenye hiyo kamba ambayo imekushikilia miaka na miaka ili ubaki kwenye eneo moja. Ipo neema ya Bwana kwenye madhabahu ya kutusaidia kutufungua kwenye hizo kamba. Ungempa Yesu makofi mengi mengi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Jambo la nne nalotaka tuone hapa. Kamba inaweza kupata wapi uhalali? Kamba inaweza kupataje uhalali? Kamba inawezaje kupata uhalali? Moja, inaweza kupata uhalali kama lilifanyika agano na ikatolewa sadaka. Tutaendelea kulizungumza huko mbele zaidi. Nataka nitaje tu mambo kadhaa hapa kabla sijaendelea mbele. Kamba inaweza ikapata uhalali kama lilifanyika agano na sadaka ikatolewa. Lakini pia kamba inaweza ikapata uhalali kama kuna unabii
ulishawahi kutolewa. Kamba inaweza ikapata uhalali kama kuna unabii ulishawahi kutolewa. Zekaria mlango wa 9 mstari wa 9. Kitabu cha Zekaria mlango wa 9 ule mstari wa 9 anasema, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwanapunda, mtoto wa punda. Tunaona hii habari kwenye kitabu cha Mathayo 21 kusoma kuanzia mstari ule wa 5, ule mstari michache, mstari ule wa 4 na kuendelea. Utaona pale akiwa anasema ili litimie neno lililonenwa na nabii ya kwamba utaenda utamkuta punda na mwanapunda amefungwa. Nisikilize watu wa Mungu, huyu punda na mwanapunda aliyekuwa amefungwa akisubiri kusudi la Bwana litimie la kufanya kazi aliyofungiwa pale, hakufungwa tu kwa sababu alifungwa, ila tayari nabii Zekaria alishatabiri akasema, tazama mwana wako, falme wako anakuja e Yerusalemu, anakuja amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda. Na Biblia inatuambia alikuja pale ili kulitimia ilo neno lililonenwa na nabii. Kwa hiyo unaweza ukatolewa unabii juu yako au juu ya maisha ya mtu au juu ya uzao fulani, ule unabii unaotolewa ukaendelea kubaki ikaonekana hakuna mtu yoyote ambaye amepata kile kilichotabiriwa, lakini ikatokea kwenye familia moja ile kamba ya ule unabii ikampata mtu mmoja kwenye hiyo familia. Labda niweke vizuri, miaka kadhaa iliyopita mirefu, muda mrefu kidogo, kiwa mdogo sana, lakini hizi habari nimepewa wakati muda si mrefu, nimepewa kama miaka miwili iliyopita. Kuna babu yetu mmoja ambaye ni baba yake bibi yangu, alikuwa ni anafanya kazi kanisani, ni mtumishi wa Mungu, alitumika mpaka uzee wake. Na alipotumika mpaka uzee wake, akamuita bibi yangu ambaye ni mtoto wake, akamwambia, mimi nimemtumikia Mungu mpaka nimekuwa mzee na mvizangu namna hii, katika uzao wako atatoka mtu ambaye atamtumikia Mungu kwenye madhabahu yake mpaka uzee wake kama mimi. Sasa wakati bibi ameambiwa vile, likawa limesaulika. Ikafika kipindi mimi naendelea na mambo yangu, sina mpango hata wa kuokoka, ninaendelea kupata mbege kidogo. Mimi sina mpango kabisa na wala sijui kama kuna kumtumikia Mungu. Mimi ninaenda kanisani, ninaimba kawaida, nikimaliza narudi nyumbani, naendelea nakamua mbege kama kawaida, ninakunywa ikiwa tamu, jioni asubuhi ni tayari nimeshalewa, naenda shule ziko hapa, nikifika kule ni ukorofi, nikirudi salama na mshukuru Mungu, sina ngeu, nikirudi vizuri sana, narudi na daftari moja, mengine yote sina. Lakini anayeongea hapa ndiye ambaye namzungumzia, ndiye anayehubiri leo kwenye madhabahu hii. Wapendwa, Bwana asifiwe. Sikuwa na huo mpango, nikajaribu kuendelea na maisha yangu. Lakini siku ambayo mchungaji Hiza alifika kwenye usharika wetu kuhubiri mkutano wa injili, sitasahau lile neno alilolizungumza. Akasema, ole wako cha kuazima kile. Akahubiri pale yule baba habari za yule ambaye walienda kukata miti, alafu shoka likatumbukia, chuma cha shoka kikazama, alafu Elisha akatupa kijiti, chuma kikaelea. Kwa sababu alipotupa sema, ole wangu cha kuazima kile. Kilipotumbukia walisema, ole wangu cha kuazima kile. Yule baba akasema, wewe maisha yako umeazima. Yesu amekuita muda mrefu sana, maisha yako umeazima tu kwa muda, atayadai kwako na atadai. Alizungumza yule baba, nakumbuka niliokoka peke yangu pale mbele, nikasema, Yesu, kuanzia leo ninakupa maisha yangu na siyafati tena. Na baada ya pale tukaendelea. Sasa naendelea huku, sina mpango wa kuhubiri. Sijui ni wangapi tunaenda pamoja hapa. Sina mpango wa kumtumikia Mungu saa hiyo. Ninafika shuleni, nilikuwa kidato cha pili. Ninafika shuleni, nakutana na mwenyekiti wangu wa Ukwata, alikuwa anaitwa Ebeneza. Akaniambia, sasa kesho ni wewe unahubiri. Nikamwambia, mimi nahubiri nini?
Akaniambia kesho ni wewe unahubiri kabisa na Bwana ameniambia kesho utahubiri. Wanafunzi wote kidato cha kwanza mpaka cha nne wananitazama pale. Ninafikiri hakuna mtu aliyekuwa na aibu kama mimi duniani. Kwa sababu niliposimama pale nilifundisha kwanza neno lile lile nililookokea, lakini haleluya zilikuwa 100. Neno linasema haleluya. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu haleluya. Wapendo haleluya. Najibu haleluya na kusema ameni mwenyewe. Lakini nini ambacho nataka nikuambie? Nachotaka sikuwa na mpango wa kutumika, lakini kamba. Sikuwa na namna ya kukwepa hiyo kamba. Ilikuwa ni lazima tu nikamatwe na nirudishwe kwenye madhabahu. Labda nikuweke vizuri. Nikaenda nikasoma na degree yangu ya Electrical and Electronics Engineering. Nikaisoma vizuri mtumishi wa Bwana. Na cheti changu ni kizuri kabisa kiko pale with higher classes. Lakini nikafika hapa, Mungu akaniambia kiweke kwanza pale alafu tukutane madhabahuni. Then I will tell you what next. Naweza mkagombana na Mungu kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini kamba. Mwambie jirani yako kamba. Unajua ningetamani kufanya mambo yangu yaende jinsi nilivyokuwa nataka. Najua nilikuwa nimeandika maono mengi nataka kuyatimiza, na kuambia yako ambayo Mungu amesema hata hayo hautafanya jinsi ulivyotaka wewe, nitayafanya kwa jinsi ninavyotaka mimi. Sasa sio kwamba ninaamua, sasa kamba lazima ikupeleke inapotaka kukupeleka. Na ndio maana lazima ujue kama ni kamba itokanayo na Bwana itakupeleka katika unyofu wa Kristo Yesu. Lakini kamba ni kama ni kamba ambayo haijatokana na Bwana, the same applied. Unatamani kweli kusonga mbele lakini kamba. Unatamani kweli kufanikiwa kimaisha lakini kamba. Mwambie jirani yako kamba. Sasa inawezekana kuna unabii ulitolewa. Okay. Wengine hapo kuna ambao tayari mmeshaanza kukumbuka, na wale mnaonisikiliza kwa njia ya redio wengine mmeshaanza kukumbuka ya kwamba kuna wakati ambao unakuta wazee wanatamka baadhi ya maneno. Mara wanatabiri wanasema huku sidhani kama kitatokea kitu cha namna hii, huku sidhani. Familia moja, baba yao mmoja akatamka kitu kigumu, akasema mimi ninaona kwa mtoto wangu huyu mkubwa, wajukuu wangu sioni kitu. Lakini kwa mtoto wangu mdogo wao wa mwisho ninaona wakija kunipa heshima. Wakawa hukumuelewa. Utasoka mwambia, "We baba, mnaongea nini we na mama hapa? Mnaongea nini?" Akasema, "Ah, mtakuja kukumbuka. Imekuja kutokea kama alivyosema." Nini? Kamba. Maana yake lile neno la kinabii lililotumwa. Sasa ni kazi yetu, kama ulitolewa unabii usio wa Bwana, tunaweza tukaupangua kwenye madhabahu ya Bwana. Huo unabii hautasimama. Sababu kuna watu ambao kazi yao wakifikaga mahali, wakifika karibia na kufa, wanaanza kutamka unabii. Mwingine ni maneno ya laana. Biblia inatuambia tuna uwezo wa kutangua laana, maana mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi. Tuna uwezo wa kuisha, tuna uwezo wa kufisha. Kani haleluya. Lazima upangue baadhi ya unabii. Unabii mwingine sio mzuri kwenye maisha yetu. Unajikuta umefungwa kwenye kamba. Ngoja niendelee kidogo. Dhambi pia inaweza ikatoa uhalali kwenye kamba. Inawezekana kuna dhambi imefanyika alafu ikaachiliwa adhabu. Kamba inaweza ikaja ikakushika ya adhabu, iliyobeba adhabu fulani. Tutaendelea kuzitazama huko mbele. Lakini kamba inaweza ikakushika kama ulijiwekea nadhiri au uliwekewa nadhiri. Au kwa lugha nyingine, wewe ni mnadhiri. Tunakumbuka habari ya Samuel. Samuel mama yake alisema, mtoto atakayezaliwa nimekupa awe wako. Sio maamuzi ya Samuel, ni maamuzi ya mama yake. Na amemfunga kwa kamba ambayo akizaliwa tu haruhusiwi kusema sitaki kumtumikia Mungu, lazima atumiki. Angependa kufanya mambo yake, lakini kamba. Mwambie jirani yako kamba. Sasa hii ni kamba ambayo ilikuwa ni kamba ya Mungu aliha. Hawa punda walipokuwa wamefungwa pa
mahali walipofungwa alafu hawajui kinachoendelea. Pengine walikuwa wanawaona punda wenzao wanafunguliwa, wanaondoka, wao wanabaki. Punda wengine wanachukuliwa, wao hawafunguliwi, wanaachwa. Anajiuliza kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Kumbe ile kamba ina agano la Mungu aliye hai. Wakati mwingine wengine wanasomeshwa, wewe unaachwa. Wengine wote wanaenda kusoma, wanaenda shule. Unashangaa tu wengine wote wanasonga mbele, wanaenda darasani, lakini wewe unabaki tu. Wewe ni mtu ambaye unabaki tu. Unajiuliza kuna nini? Kamba. Punda wale hawakujua punda wenzao wanafunguliwa, yeye anabaki. Unashangaa huko ofisini, umekaa hapo miaka, umekaa una sifa zote za kupandishwa cheo, lakini unabaki cheo kile kile. Wengine wote wanapandishwa cheo, wengine wanakuja kazini kabla yako, wanapanda cheo, wewe unabaki. Punda wengine wanafunguliwa, wewe unabaki. Wengine wote wanaenda kiwango kingine kabisa. Na wengine unatembea uko very frustrated, kwa sababu unashangaa kuna ambao wana wewe una elimu kuliko wao, una ujuzi kuliko wao, na vitu vingi sana unawazidi, lakini wamekuzidi maendeleo kuliko hata wewe. Wengine wanainuka kwenye hilo eneo, wewe unabaki. Hapana, tunayo damu ya Yesu, tunayo damu ya Yesu ya kutusaidia kanisa. Haleluya. Wengine wana, ngoja nikwambie, wengine wanajenga, wewe unabaki. Wote wanajenga, huyo akijenga inasogea, huyo akijenga inasogea, huyo akijenga inasogea. Wewe ukigusa inapotea, wewe ukigusa akiendi, wewe ukigusa iki akiendi. Wengine wanakuwa na financial freedom, wewe una fight hapa akiendi, una fight hapa akiendi. Lakini kuna mwingine akigusa kidogo namna hii ni kama amegusa button, anaendelea na maisha yake. Na mnatoka familia moja, na mnatoka ukoo mmoja, lakini wewe ukigusa button nyingine unasikia huko inalia, ta imestop. Unagusa button hii inalia nyingine, ta imestop. Unajiuliza kuna nini? Hapana, tunayo damu ya Yesu kwenye madhabahu kwa ajili ya kushughulikia hiyo kamba. Mwambie jirani yako, kuna kamba hapa. Hakuna kitu ambacho hakijakaa sawa. Mbona wengine wanasogea? Inakuwaje watu wa familia moja, mwingine yuko kule, mwingine yuko hapa chini kabisa? Inawezekanaje? Inawezekanaje kuna kuwepo na watu ambao unajua kuna tofauti zinaweza zikawepo kwenye familia ambazo haziwezi zikatishia sana, lakini kuna tofauti ambazo zinaweza zikawepo kwenye familia, utagundua kuna kamba. Si sawa, kuna mtu ambaye yuko juu kabisa kule, alafu kuna mtu ambaye yuko chini kabisa, hata haelewi maisha yake yanakuwaje. Okay. Kuna mtu ambaye maisha yake kwa siku ana uwezo wa kumaliza hata 100,000. Lakini at the same time familia hiyo hiyo kuna mtu ambaye anaitafuta 2,000 haionagi. The same family. Na wametoka tumbo moja, mama moja, baba moja. Lakini kuna ambao wamesogea, kuna ambao wamesoma, mwingine amesoma amefika mpaka elimu alionayo leo, amesota kidato kimoja zaidi ya mara 4, akaenda hatua nyingine akasota mara 3-4, akaenda, asante Yesu hakukata tamaa, lakini leo amesoma, hakwenda straight kama wenzake. Kwa kamba. Tunayo damu ya Yesu. Jamani kanisa, mumuelewe Mungu, tunayo damu ya Yesu ya kutusaidia kututoa kwenye hayo maeneo. Wapenda, Bwana asifiwe. Wengine wanaolewa, wewe unabaki. Wengine wanaoa, wewe unabaki. Ukiambiwa toa maelezo, huna. Kwa nini hutaki kuolewa? Una maelezo. Kwa nini hutaki kuoa? Una maelezo. Unaweza ukawa na sababu ambazo zinaonekana, lakini Mungu anachotufundisha hapa, kuna kamba inaweza ikamshikilia mtu mahali. Kumbuka nilichosema, unaweza ukafungwa kamba ikakushikilia mahali fulani usisogee. Na wengine wanafungwaga kamba za kushikiliwa kwao, haondoki nyumbani kwake. Okay.
hata kama akioa, akioa hana maamuzi. Hata kama akioa lazima apate maamuzi nyumbani kwake pale. Hapo amina ni chache, kwa hiyo good luck, nenda taratibu. Kanisa Bwana asifiwe. Anaoa kabisa, lakini kwa kweli kuna kamba imemfunga nyumbani. Kwa hiyo lazima kama wanataka kupanga kitu lazima akimbie nyumbani. Bwana tumeamua tunataka tufanye moja mbili. We usifanye na huyo mwanamke. Anaacha. Anakuja pale amegeuka, amekuwa mkali, anageuka pale. Sasa inatokea kwa wote kabisa. Mungu anazungumza mambo magumu kwenye madhabahu hapa. Wengine anakuwa kabisa ameshaolewa lakini amefungwa kamba nyumbani kwao. Mwambie kitu chochote ambacho unaweza kumwambia cha kwanza kwao. Amina, amina. Cha kwanza kwao. Anakwambia hapana, mimi wewe unawaza tu wazazi wako. Wazazi wangu mmewazia nini? Hapana, hatuwezi tukafanya hiki. Lazima kwanza ngoja nikamuulize babangu. Ngoja nikamuulize mama. Amefungwa kwao. Kamba, kuna kamba imemkamata. Ili alitakiwa asiolewe, alitakiwa asioe. Na ndio lazima ni muhimu sana kuanza kuchunguza kujua huyu kijana huyu amefungwa na kamba gani. Kuna vijana ambao hata akiwa kwenye uchumba tu utajua kabisa huyu amefungwa na kamba ya nyumbani kwao. Hamwezi mkaongea maneno mawili matatu hajataja mama yake, hajataja baba yake. Amina, amina. Kanisa Bwana asifiwe. Mtazame jirani yako usoni, mwambie kamba. Mwambie tena kamba. Kuna mtu ambaye anapenda sana mke wake. Anampenda sana lakini anamchepuko. Kamba. Yaani sio kwamba hapendi. Sio kwamba ampendi mkewe, sio kwamba ampendi mume wake, lakini kamba uko kwao. Kuna kamba ya mitara, kuna kamba ya mke zaidi ya mmoja. Kwa hiyo anapojaribu tu kukaa kwa yule mmoja, kamba inamvuta tu automatically. Anajikuta anakuambia hata sielewi ni kitu gani kinatokea. Ni kitu hapana, hiyo kamba tutaikata kwenye madhabahu ya Bwana. Kanisa, haleluya. Unajiuliza hivi nini ambacho nakosea hapa nyumbani? Unaweza ukamuuliza maswali, ukamuoji baba. Jamani baba, mbona unatuaibisha? Mama, mbona unatuaibisha? Sio yeye, kateni kamba. Kuna kamba imemkamata mahali. Anatamani sana kusogea, lakini kamba inamrudisha. Anatamani sana kufanikiwa, lakini kamba inamrudisha. Wapendwa, tunayo damu ya Yesu na ipo neema ya Bwana kwenye madhabahu yake. Tutakata hizo kamba, na kamba za mauti, kamba za kurithi, kamba yoyote iliyokamata maisha yako. Ipo neema ya Bwana hapa ya kukusaidia. Wanaye tusikiliza hapa na ulioko kwenye redio, tafakari, kweli kuna kamba? Wangapi wanaelewa, wanasema kweli kuna kamba? Mpige Yesu makofi mengi mengi. Okay. Kuna kamba nyingine, ile tuliyosema unafungwa lakini haifungwi mahali popote. Kwa hiyo unakuwa huru, unatembea na kamba. Lakini saa yoyote inakamatwa, unavutwa. Unajua inakaaje? Mtu anaenda to the peak, alafu anarudi zero. Anapanda tena mpaka kule, anarudi tena sifuri. Kuna kamba, unasubiriwa tu. Ukisogea, inavutwa. Unasogea tena, inavutwa. Sasa tutaenda kukata ile kamba, alafu tutakufunga kwenye agano la Mungu aliye hai. Nira yangu ni nyepesi. Hey, Biblia inasema jifungeni nira yangu. Nira yangu ni nyepesi, sio nzito. Kwa hiyo ni afadhali ukafungwa na kamba ya Bwana kuliko kufungwa na kamba ya kishetani. Kwa hiyo sisi tuko hapa kupambana na kamba za kishetani na za kipepo, na tuko mahali hapa kuziombea kamba ambazo Mungu ametushika, tuhakikishe tunalitumikia shauri la Bwana. Kanisa, haleluya. Mgeuke jirani yako, mwambie kamba
Naomba tusimame tuombe. Nataka tuombe ombi moja muhimu sana hapa. Kwa sababu somo hili tunapozungumza namna hii, Mungu atatukutafakarisha mengi sana. Kuna vitu unatamani sana kuacha. Lakini kamba. Lazima ukate hiyo kamba. Kuna vitu ambavyo unatamani kuvuka. Tumetafakari hapa juu ya familia. Mnakuwa ni wanafamilia lakini mnatofautiana kwa kiwango cha juu sana. Paka kinatisha. Sio hali ya kawaida kwenye familia. Sio hali nzuri. Na wala sio saini nzuri. Sio saini nzuri mtofautiane asilimia kubwa namna hiyo. Angalau hata ungekuwa kuna level hii. Lakini sasa kuna mwingine yuko pale chini. Anatafuta 2000 haipati. Lakini kuna mtu ambaye kwa siku kupata milioni moja ni kitu cha kawaida. Sawa, Mungu anaweza kumuinua mtu mmoja kwenye familia. Lakini ukiona uko peke yako, ujue kabisa una mzigo mkubwa zaidi. Na ndio maana lazima tujue namna ya kukata kamba. Kama ni matajiri kwenye familia, waongezeke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ili muwe wengi mjue namna ya kugawanya hiyo mizigo kwenye familia. Ya kwamba akimfuata yule anaweza akafanikiwa, akienda kwa yule, akienda kwa yule. Usiwe wewe peke yako tu most wanted kila saa. Tunahitaji kuomba hapa. Inua mkono wako juu. Tuombe haya maombi pamoja nami. Tunataka tuombe nguvu ya ukombozi hapa na kufungua ufahamu na utayari wa kutumia maarifa. Na kufungua ufahamu na utayari wa kutumia maarifa. Hapo utaenda kukata baadhi ya kamba, alafu ndio utaelewa kitu ambacho Mungu alikuwa anasema hapa. Sema ee Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Asante kwa ajili ya damu yako inayonena mema kuliko damu ya Abeli. Ninaomba neema yako katika somo hili. Ee Bwana, kamba zisizo zako ziweze kukatika. Na kamba zilizo zako niweze kujua namna ya kukanyaga kushoto na kulia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba nguvu ya ukombozi wa maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba nguvu ya ukombozi wa maisha yangu kwa damu ya Yesu. Ufahamu wangu ufunguke. Fungua akili zangu nipate kuelewa na maandiko kwa damu ya Yesu. Utayari wangu wa kuyatumia maarifa. Utayari wangu wa kuomba kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kamba yoyote iliyonifunga isiyo na agano lako, naachilia damu ya Yesu. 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 Hebu tamka damu Yesu, tamka damu Yesu. Damu ya Yesu, damu ya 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 Yesu. Amefungwa kama huyu punda aliyekuwa amefungwa. Wengine wanachukuliwa, yeye anaachwa. Wengine wanasomeshwa, yeye anabaki. Wengine wanapandishwa cheo, yeye anabaki. Wengine wanapata watoto, yeye anabaki. Wengine wanatulia kwenye ndoa zao, yeye hatulii. Wengine wanajenga, yeye hajengi. Wengine wanasonga mbele, yeye amebaki pale pale. Baba damu yako, baba damu yako, baba damu yako, baba damu yako. Ipate kunena mema, ipate kunena mema. Damu yako jioni ya leo, damu yako mpaka kwenye redio, damu yako mpaka YouTube, damu yako mpaka huyo ambaye amekamatwa na magonjwa kwenye hicho kitanda. Damu yako, damu yako. Hiyo kamba ya magonjwa, kamba ya mauti iliyomkamata, iliyokukamata uliyekaa hapa India muda mrefu, damu ya Yesu Kristo. Hiyo kamba tunaikata, kamba ya magonjwa uliye
umelazwa mahali popote pale, unayeumwa mahali popote pale, hiyo kamba ya kansa, kamba ya kansa, kamba ya pressure, kamba ya magonjwa ya moyo, kamba ya magonjwa ya figo, kamba ya kansa ya damu, kamba hiyo tunaikata kwa damu ya Yesu Kristo. Ria papa papa pa kaya poko saya manto e pariandisa makota e paya masaya manta ripaku sapa e kerianduka taya e paya basaka iyo kamba iyo kamba iyo kamba ya sida ya ubongo iyo kamba ya ukicha iyo kamba ya kurukwa na akili kwenye hii familia iyo kamba ya umasikini kamba ya kufilisiwa kamba ya kukataa shule tunaikata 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 damu ya Yesu. Ongeza bidii bado dakika moja, ongeza bidii, achilia damu ya Yesu Kristo, achilia damu ya Yesu Kristo, achilia damu ya Yesu. Na huyu mwanafunzi wa kike huyu ambaye anataka kuacha shule, damu ya Yesu Kristo, tunakata hiyo kamba inamrudisha nyumbani. Huyu kijana wa kiume, hii kamba inamrudisha nyumbani, hataki kazi yoyote. Kaba santo yobo ripa ya pa ya pa ya basi inua mikono yako juu. Hey, kabu kusaya baba kamba kamba kamba. Kuna watu ambao wakati Mungu anaongea hapa umesikia kama kuna mtu amekuja na panga hivi amekuchana, moyoni mwako unasikia huzuni na mzigo ambao sio wa kawaida, maana umekigundua kitu kigumu sana kwenye familia yako. Hebu sogea hapa, hebu kimbia hapa mara moja, tusikunyime hii nafasi. Umegundua kitu cha ajabu, unasema mtumishi, nisipokuja kwenye madhabahu nikalia na Bwana hapa sio pepesi kwangu. Kae musata hapa, endelea kuomba wewe uliyeko hapo, endelea kutamka damu ya Yesu, endelea endelea kuitia damu ya Yesu, endelea kuitia damu ya Yesu, endelea kuitia damu ya Yesu, endelea kuitia damu ya Yesu. Jesus, Jesus, kamba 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 ripa ya busa ya manta ya basi ria mashanta ya musaka ya mando ripa ya masiki ya manto kwa damu ya Yesu Kristo. Rapo siki, inua kabisa mikono yako juu pale ulipo, sema e Bwana Yesu, tazama moyo wangu, umeniambia kitu kigumu, sio chepesi kwangu, ninahitaji neema yako kuweza kukibeba kwa damu ya Yesu. Ninaiomba damu yako inisaidie Bwana, unapozuru wengine baba usinipite. Kamba kamba ziniachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kwa jina la Yesu ninakata hizo kamba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu mpige Yesu makofi mengi mengi. Msiondoke mliofika hapa mbele. Somo hili ambalo Mungu anatufundisha hapa, hakikisha unafuatilia asubuhi na jioni. Tunahitaji kuomba, ipo nguvu ya Roho Mtakatifu ya kutusaidia. Unaweza ukashika sadaka yako, lakini kama uko hapa unaweza ukatulia hapa hapa kwanza ili ushike sadaka, tuombe na mtumishi wa Mungu aweze kufunga ili tubaki na hawa hapa tuwekee mikono mara moja kwa sababu ya muda wetu ulioko pale. Kwa naomba inua mkono wako juu ukiwa umeshika sadaka yako pale ulipo, karibu mtumishi wa Bwana kwa ajili ya kuombea sadaka na tupokee baraka, ili wengine tunapoanza kutoka tunaomba kwa ajili ya hao ambao wamefika hapa mbele. Mliofika hapa endelea kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo na zetu liye hai, na baba wa mbinguni, tumelisikia neno lako ambalo ni neno ambalo linasema nasi kuhusu kamba, na sadaka hii ambayo tunakwenda kuitoa jioni ya leo, Mungu mfalme, ikafungue kila kamba zilizofungwa, kamba za ndoa, kamba za kutokuolewa, kamba za kutokufanikiwa,
kamba za umasikini, sadaka hizi zikakate, zikavuruge na kuvunja katika jina la Yesu. Sadaka hizi e Bwana, wasiolewa wakaolewe. Sadaka hizi Bwana za kwenda kutoa, waliokuwa wakufanikiwa wakafanikiwe. Sadaka hii ambayo Mungu anakwenda kuitoa, hike wa baraka ndani ya maisha yao. Sadaka hii Bwana ikafanyike juu ya watoto ambao hawana elimu, wakapate elimu e Bwana. Sadaka hii ambayo anakwenda kuitoa, wakajenge nyumba ambao hawajajenga. Sadaka hii Bwana ikafanyike ambao hawana kazi wakapate kazi, ambao Mungu wengine hawajafunguka wakafunguliwe kupitia sadaka hii Bwana. Ikawe mafanikio na baraka kwa damu ya Yesu Kristo. Sadaka hii Bwana ikaponye jioni ya leo, na ukabariki mmoja mmoja ambaye amekutolea Bwana. Kuna wengine ambao hawana, walete meleta mioyo yao, na zaidi Mungu kawabariki, ikaponye maisha yao yote, ikatengeneze mambo ya kwa upya, wakafanikiwe katika biashara. Sadaka hii Bwana Mfalme ikawabariki kwenye biashara, ikawabariki kwenye ndoa zao, ikawabariki kwenye kazi zao, ili Mungu Mfalme wa mbinguni ukaende kuwafuta machozi. Asante Mungu Baba, kwa sababu Mungu umekwenda kutuona kwa upya, na leo jioni ya leo Bwana unakwenda kutuona kwa upya. Kuna roho zingine ambazo ni roho za visasi na malipizi, hazina nafasi pia kupitia sadaka hii. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana mwokozi wetu, amen. Pokea baraka ni nyote mnamtegemea katika usiku huu. Bwana akubarikie na kulinda. Bwana akungazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Makofi mengi mengi kwa Yesu na kwa mhubiri wetu, mwalimu wetu. Piga makofi mengi mengi, acha uchoyo wa makofi. Piga makofi, mshangilie Bwana Yesu. Kwa sababu tumeona mkono wa Bwana na ushindi wa Bwana. Na Mungu awabariki sana. Na sasa tukatoe sadaka zetu. Karibu praise team. Ni msiondoke hapa mlipopiga magoti, msiondoke. Endelea kumlilia Bwana. Endelea kumwomba Bwana. Endelea kuliita jina la Bwana. Lipo jina lipitalo majina yote. Lipo jina lenye uweza na lenye nguvu na lenye mamlaka. Yes. Nishike mkono Bwana. Nishike mkono. Unasikia kuendelea kuomba, unaweza ukaendelea kuomba. Tumekatisha hivyo ili wengine ambao tunaweza tukawai, unasikia tayari una amani ya kuondoka, lakini pia tulifanya hivyo kwa ajili ya wenzetu wa redioni, tusiiwache. Kwa unaweza ukaendelea kuomba, na kama unasikia pia kufika hapa, tutapita mara moja kuweka mikono kwa ajili yako. Amini, Mungu anafanya kwa ajili ya maisha yako. Amen. Nishike mkono. Nishike mkono Bwana. Nishike mkono. Nishike mkono, say. Nishike mkono. Nishike mkono Bwana. Nishike mkono, say. Nishike mkono Bwana. Nishike mkono. Sauti moja. Nishike mkono Bwana. Nishike mkono. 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 Usiniache Yahweh.
nishike mkono baba, nishike mkono, nishike mkono, si nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Nishike mkono, Bwana, nishike mkono. Sema nisaidie tena.